السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. كتك الحقوق المشتركة بين الزوجين حق زكو شركيانا كتيا وويلي ممنامك لابد من التطوع والتسامح. منامومن لازم وانسامهيفو. Na hapa hatutakiwi tuelewe makosa. Sikilizeni annamudhaj min hayati salafi na saleh. Fa innal karima, hakikan karimu, man ghalabahu ahluhu, ni yule ambaye ameshindwa na ahli yake na mke wake, dakhila baitihi, ndani ya nyumba yake, lisamahatihi, kwa sababu ya usamhevu wake. Ni mtu mwenye kusamehe, wewe utamuelewa vingine. Wa husni muasharatihi, na uzuri wa kutangamana kwake na mkewe. Wa ghalaba al-a'daa kharija baitihi, akavashinda maadui nje ya nyumba. Nje ya nyumba shujaa hushinda maadui, lakini ndani ya nyumba nsemehevu baridi. Nje ya nyumba amewashinda maadui lirujulatihi, au lirajulatihi, lirujulatihi, kwa wanaume wake. Wa kuwatihi, na nguvu zake. Sikiliza, wale ambao wana akili finyo walianda dunia hii toka dunia ianze. Mwanamume mmoja alimwambia Muawiya radhiallahu anhu wa arda, ya amira almu'minin, ewe amira waumini, kaifa nunsibuka ila al-aqli waqad ghalabaka nisfu insani, tukutegemeze vipi wewe kwenye akili, chukwambie ni nchua akili na umeshindwa na mwenye nusu akili, akinkusudia nkewe ameshinda. Kwa hivyo huu hisabu zake nkwamba kwa Muawiya ametawalwa. Sikilize ndugu zanguni, kwanza hadha mantiqul jahla wa qalilil fiqhi fid din, matemko ya vapumbavu na venye ufahamu finyo katika dini, ni akikuona na lolote na nke wake, hisabu zake humwambia kuwa umetawalwa na nke. Lakini nsikilize Muawiya kanjibisha, ya hadha inna hunna yaglibna alkirama, hakika wao wanawake huwashinda vachu vatukufu, wa yaglibu hunna liamu, lakini huwashinda wanawake vapumbavu kama nyinyi, kwa sababu hamuna mwelekeo, hamujui maisha ya ndoa. Haya tumeatoa katika Tuhfatul Arusi wa Nuzhatun Nufusi, safha 111, na pia yako masala haya katika Bahjatul Majalis volume ya 3 safha 45. Ndugu zangu ni katika imani, Umar bin al-Khattab, nani asijua kwa ukali na ushupavu na kwa nguvu na ujasiri katika dini? Sikilizeni, wa huwa man huwa fi quwwatihi wa mahabatihi, nani anshinda ya umari kwa nguvu zake na kwa utisho wake? Sikilize maneno anayosema. Je, utamwambia ametawalwa naye? Yambaghi an yakuna ar-rajulu, Umar asema inapasa mwanamume awe baina ahlihi, kati ya mke wake, kasabi ave kana mtoto ndogo. Ya salam. Fa idha altamasu ma indahu, wacho wakitefuta alonayo akiweko nje ya nyumba, wajadu rajulan, wanampata mwanamume kweli kweli mabarazani na barabarani na kila pahala. Lakini akiingia nyumbani kana mtoto mdogo. Ehe, kwenye hisabu za wakati wetu hapa tutasemaje? Ah, limetawala katika mabaraza maneno ifanya nkali, lakini akiingia nyumbani nakwambia huwazi. Nenda katika Ihya Ulumuddin volume ya 2 safha 46, nenda katika Tuhfatul Arus wa Nuzhatun Nufus safha 113, utapata namudhaj, mifano mema ya watu wema waliokuwa wakali, lakini kwa wake zao wakifanya kama watoto wadogo, lakini si kwa kuwa ametawalwa. Isitoshe, Luqmanul Hakim, sikiliza anavyosema, yambaghi lil'aqili, inampasa mwenye akili, an yakuna fi ahlihi kasabi, awe kwa mke wake kama mwanandoda, kama mtoto mdogo. Wa idha kana fil qaumi, akiweko kwenye watu, ujida rajula, hupatikana mwanamume. Na ilijulikana hivi, wala hakukunenwa kwamba kuwa ametawala. Haya yatapatikana kwenye wakati wetu huu, volume ya 2 safha 46 katika Ihya Ulumuddin. Lakini uliza swala, wa kaifa takunu raha, iweje raha, wa aina sakanu wal mawadda,
utulivu, makao ya utulivu na mawada yapatikane vipi? Idha kana rabbul baiti thaqilu tabi'i, ikiwa mlezi wa nyumba mvuli, mume tabia yake nzito, nzigo wa biri kikwetu. Sayyul ushrati, tabia yake mbovu, mineno michafu wa kurusha. Dhayyikul ufuk, mazingira yake yote ya finyo akiingia nyumbani. Yaghlibuhu humkun, ameshindwa na upumbavu, mpumbavu umentawala. Wa yu'ammihi jahlun, umempofoa yeye ujinga. Sari'un fil ghadabi, ni mwepesi wa kukasirika, kitu kidogo tayari amekasirisha, hurusha mikele, jirani zima hupata habari kwa sababu ya mikele yake. Batwi'un fil ridha, liko batwi, lilegevu katika nini? Katika ridha, mafhum, lilegee katika masala ya kuridhika. Idha dakhala fakathirul man, likiingia nyumbani ni wingi wa kusimulia tu, kama kwamba kwa kweli amekamilisha mambo ya nyumba. Wa idha kharaja, lakini akitoka nyumbani, sayyi'u fasayyi'u dhanni, dhana yake mbovu ya kundhania mke wake. Subhanallah, ikafikia astaghfirullah min kulli dhanbi, watu kwenye dhana zao mbovu. Wallahi halamatna alhayat, maisha ametufundisha shekhe, mtu huenda kwa dhana mbovu mpaka akiingia nyumbani akamwita mke wake, wewe ndo basi, akaanza kunuka kuandia kito chake mpaka maguu na zile madera na miguu aliyova kawahanuka kana punda vile. Sasa mbona uninuka namna hii? Aambiwe hao yamepichika katika dunia. Achoambe hukunuka, pengine takuona harufu ya mani, harufu ya janaba. Mbwaelo, utafikiaje mke kwa dhana mpaka kingia chivu hunuka mwando mpaka mwisho utefuta harufu ya janaba? Hayo ukiipata hiyo harufu, ikiwa amekonda kukanda unga, unga wa kukufanya we mahmura, vile vile huu unga una harufu ya mbali ya mani, basi utasema kwamba kuwa amekuhini, amela. Maisha ya ndoa hayapelekwi kihivyo, ndugu zangu ni katika imani. Tutaona katika alhuququl mushtaraka, al-i'tidalu fil ghira, kuwa na msimamo wa kati na kati katika wivu. Si wivu wa kabisa mpaka hayo kava mwanamke akiingia mpaka unuke utafuta harufu ya janaba. Subhanallah. Wal-ibti'adu anidhununi sayya, kuwa mbali na dhana mbovu. Wal-auhami al-fasida, na shakashaka zeni kufisidi mambo na kuharibu maisha ndoa. Illa bidalili mbayini, isipokuwa mambo yote upate dalili ilo wazi. Wa hujjatin dhahira, na huja iliyo dhahiri, basi tena ufuate utaratibu wa kuleta hukumu kwa yaliyokuthibitikia kwa mkeo. Lakini sikujenga dhana nyingi. Haya ni ya Omari. Hivi wewe ukija nyumbani kwangu mimi Sheikh Bahero, ukigonga na mimi nao desturi ya kujichendekeza kwenye jambo la swala, katoka na kifumbu changu, nikikufungulia mlango huna shaka kwamba kwa hichi kifumbu alichokishika shekha alikuwa kikamwatui. Ukitoka kutaketika tena kwa shekha, utanichia katika mawasapu au utanipiga moja kwa moja, angalia ushishi kifumbu, hana sauti huu mpaka nazi hukuna. Inshati hukune nazi, inshati ushike ufagio, wakati mwingine umfagilia mke wako, inshati uchandike pia unchake. Huu ndio wema, ndivyo walivyotufundisha wema wetu waliotutunguzia. Lakini wewe mfinyo wa akili, pengine nzuka kamwe usojua hayatu zojia, utaona mke akikwambia lolote, hata kwambia nchekea nami maji hapo tu, huni taola mimi wewe ndio choko. Jamani, tusendeni kinamna hivyo, chombo kitavunda pwani, na chombo chataka kiondoke kipasue bahari zote mpaka kifike bandari salama salimin. Mwenyezi Mungu atujalie, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.